ya mwanadamu. Katika sehemu hii ya waraka tunajifunza kuwa uwezo wa Mungu hupita mawazo yetu. Mungu wetu hafungwi na mipaka ya akili au ufahamu wa kibinadamu. Tunapoomba au kupanga mambo makubwa, uwezo wake uko juu zaidi ya kile fikra zetu zinavyoweza kuwazia. Uwezo huu wa ajabu sio kitu kilicho mbali. Roho Mtakatifu wa Mungu ameweka nguvu hiyo ndani ya kila mwamini ili kutenda na kuleta ushindi. Kazi yote ambayo Mwenyezi Mungu huifanya ndani ya kanisa haipaswi kutuletea sifa sisi wenyewe, bali inapaswa kumrudishia Mwenyezi Mungu heshima, sifa na utukufu wake wa milele. Kati ya mambo hayo makuu ya Mwenyezi Mungu ndiyo zawadi ambayo humvisha mwanadamu. Mwenyezi Mungu humvisha mwanadamu nguvu yake ili afanye kazi yake ya kutakatifuza na kumkomboa mwanadamu ili apate heri ya milele katika ufalme wake. Mapadre kama watakavyostahilishwa utume huu mashemasi wetu hawa kesho, ni Kristo mwingine, alter Christus. Watapakwa mafuta ya krisma katika viganja vya mikono ili kuwabariki watu na vitu na kumshusha Roho Mtakatifu katika maumbo ya mkate na divai ili kuwa Ekaristi takatifu aliye Yesu Kristo mwenyewe, ili mwanadamu ampokee na kupata nguvu ya kiroho na uzima wa milele maadamu anampokea vema. Kazi kuu tatu za padre ni kufundisha, kuongoza na kutakatifuza. Padre ana jukumu la kuhubiri na kufundisha neno la Mungu na imani ya Kanisa Katoliki. Anaongoza na kulichunga taifa la Mungu alilokabidhiwa kiroho na kimwili ili lifuate njia zake Mwenyezi Mungu ili hatimaye lifike kwake. Anatakasa na kuadhimisha sakramenti za kanisa na anaadhimisha misa takatifu ili kulilisha taifa lake katika safari yake kumwelekea Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, hayo ndiyo mambo makuu anayosema Mtume Paulo katika waraka wake kwa Waefeso, sehemu hii ya maandiko matakatifu tuliyosikia, yaani sura ya 3 aya 20 hadi 21. Ni mambo makuu ya ajabu ambayo mwanadamu amestahilishwa na yanamshangaza mwanadamu mwenyewe, yule anayepewa heshima hiyo na mamlaka hayo, lakini yanatushangaza sisi sote kwamba nguvu ya Mungu ni ajabu na yeye anataka sisi tuipokee kwa ajili ya kujitakatifuza sisi wenyewe na kuwatakatifuza watu. Tuendelee kuwaombea mashemasi wetu hawa ili kazi hiyo iliyo njema ambayo Mwenyezi Mungu ameanzisha ndani mwao iweze kupata ukamilifu. Tufunue mioyo yetu, tusikilize maadhimisho haya na tafakari ambayo inatolewa na mwezeshaji wetu, tukielewa maana ya hasa halisi ni nini, na hasa katika liturujia yetu na zile dondoo ambazo zinatolewa
kama katekesi kwetu kwa tendo hili kuu ambalo Mwenyezi Mungu anafanya kwa mashemasi wetu hawa ambao wako mbele yetu, wanaojitoa kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumtumikia. Tumsifu Yesu Kristo.